Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit. Hii ni Sky TV. Hujambo mtazamaji na karibu katika kutazama ulimwengu wa habari. Habari kuu siku huu. Chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA wapokea wafuasi 3,000 kutoka chama cha Chadema. Katika habari za kimataifa, bunge la Uganda lapitisha miswada inayodaiwa kuwa na utata. Na katika michezo, Simba wawasili Zanzibar kwa boti kwa vaa RS Berkane. Karibu mtazamaji katika uchambuzi wa habari zetu kutoka hapa Sky TV. Jina langu ni Maliango Mugeta. Chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA kimepokea wanachama wapya zaidi ya 3,000 waliokihama chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, wakiwemo waliokuwa viongozi wa ngazi mbalimbali. Nora Damian ana undani wa taarifa ifuatayo. Shamra zimeendelea kwa chama cha ukombozi wa umma ambapo leo hii kimewapokea wanachama wapya waliokihama chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, tukio ambalo limefanyika katika ukumbi wa Bungo Plaza jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa mapokezi ya wanachama hao, kaimu makamu mwenyekiti wa CHAUMMA Bara, Devota Minja, amesema chama hicho kinapigania taifa lenye haki na usawa kwa maendeleo kwa wote, jambo alilodai kuwa limeshindwa kufanya na vyama vingine vya siasa. Naiona Tanzania mpya ikiendelea kujengwa ambayo itaishia katika misingi ya chama chetu pendwa cha CHAUMMA kama ambavyo mwenyekiti wetu ametoka kueleza kwenye hotuba yake. Na ninaamini hata ninyi mlioko hapa mmevutiwa na malengo ya chama hiki, na ndio maana mko hapa maelfu mkiwakilisha mamilioni ya watu ambao wako nyuma yetu. Na hiki ni chama ambacho kila Mtanzania anayeamini uwepo wa Mungu anapaswa kujiunga na chama hiki, na sijui kama kuna chama kingine kimeweka sifa hii kwenye katiba yake, na kuwa kama mtu haamini uwepo wa Mungu basi anakosa sifa ya kujiunga na chama hiki. Naamini sote tuliopo hapa tumevutiwa na sifa hii, na ndio maana tupo hapa. Twendeni tukawatafute wale wote ambao wana sifa hii ili waweze kujiunga na chama hiki kwa maslahi mapana ya taifa letu na ulimwengu kwa ujumla. Twendeni tushiriki uchaguzi huru, tukapiganie mabadiliko ambayo tunaamini tutayapata tukiwa ndani ya uwanja huu. Na kama hatuwezi kushinda vita tukiwa nje ya ulingo, na hatuwezi kuchukua kombe kama tumeondoa timu uwanjani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa CHAUMMA Taifa, Hashim Rungwe, amesema chama chake kimejengwa juu ya misingi ya kuleta mabadiliko ya kweli kwa taifa kwa kusimamia demokrasia, utawala bora, uwajibikaji na haki za binadamu, huku akisisitiza kuwa nia ya chama hicho ni kujenga jamii yenye usawa katika mahitaji ya msingi kwa kila Mtanzania. Kusudia kujenga jamii ambayo watu watashindana katika ziada, lakini wote watakuwa sawa katika kupata mahitaji ya msingi, heshima na utu wao. CHAUMMA tunaamini kuwa taifa letu linatakiwa kuwa lenye misingi ya soko moja la kijamii na lenye nidhamu, kwani ndio msingi
majibu ya demokrasia. Demokrasia ni changamoto zinazoikabili taifa letu. Ndugu zenu sasa wamekuwa katika chama kipya, wote tunashika pamoja. Wakati tunaratibu mikoa yetu ya kanda ya Victoria, kuna watu walikuwa wanajipa upofu kwenye kanda yetu, wanatupigia simu, wanatueleza Mwanza mtaongea na nani? Sisi tulisema kauli mbiu yetu ni moja, CCM asusiwi, akisusiwa anakomba sinia zima. Wana wa Victoria, napenda kuambia kwamba shujaa hachagui uwanja wa vita. Na unapokuwa vitani, silaha zikikuishia, sio vibaya kuwazima silaha kwa jirani yako. Cha msingi ni mapambano yaendelee. Hatutasaliti mapambano kwa kukataa. Asante Nola Damian kwa taarifa hiyo. Serikali katika kushirikiana na shirika la Bailo, UNICEF na wadau wengine wa maendeleo limeanza kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana ili kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. John Kiango kutoka mkoani Songwe ana undani wa taarifa ifuatayo. Kutokana na kasi kubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana wa umri balehe, serikali kwa kushirikiana na shirika la Bela Tanzania, UNICEF pamoja na wadau wengine wa maendeleo imeanzisha mkakati wa kutoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na fursa za kiuchumi kwa vijana ili kupunguza maambukizi mapya ya virusi hivyo. Mkakati huo unaotekelezwa katika mkoa wa Songwe, katika wilaya Mbozi, wilaya ya Songwe na halmashauri ya mji Tunduma, unalenga kuwafikia vijana zaidi ya 4,000 wa kike na wa kiume, kundi ambalo limeonekana kuwa katika hatari kubwa ya maambukizi. Mkoa wa Songwe kwa sasa una 6% ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tuna katika kundi ambalo linaongoza ni miaka 15 mpaka 24 kwa zaidi ya 60%. Sababu za kundi hili kuwa na maambukizi zaidi ya 60% ni moja ikiwa ni ndoa za utotoni, ukosefu wa elimu ya kujikinga na VVU au virusi vya ukimwi, pamoja na mila na desturi hatarishi. Kwa hiyo maambukizi mapya ambayo yanaonekana yalikuwa almost 60%, yale maambukizi mapya ambayo yamepatikana yanachangiwa hasa na kundi hili ambalo lipo. Ndio maana miradi kama hii inapokuja ina target sana wale, kwa sababu tunaamini tutapowakamata wale, tutapowapata wale, tukawabaini wenye VVU na wengine tukawalinda kwa kuwapa elimu, tunaamini tutakuwa tumeziwia ile tutakuwa tumekata ile cheni ya kuweza kuambukiza maambukizi kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini vile vile ukiangalia hili ni kundi ambalo lipo nyuma kidogo kwenye upataji wa elimu. Kwake mkurugenzi mtendaji wa shirika la Bela Tanzania linaloenda kutekeleza mradi huo, Dr. Lumumba Mwita ameeleza jinsi mradi huo utakavyotenda kazi, huku wafadhili wakubwa wa mradi huo, shirika la kimataifa UNICEF Tanzania, wakieleza matarajio yao juu ya mradi huo. Upande wa afya, huu mradi pia utawajengea hawa vijana stadi namna gani kuwawezesha waweze kuimarisha uchumi wao, na waweze kuimarisha uchumi wao. Kwa maana hiyo tutakuwa tutafanya kazi katika mkoa wa Songwe katika halmashauri 3, tunashirikiana na wadau wengine. Kwa mfano tunashirikiana na shirika la ABB Mbozi, Shalom pamoja na wengine, na huu mradi unatekelezwa na mashirika mawili, Bela Tanzania kama nilivyokuwa nimesema, pamoja na wenzetu wanaitwa Afya Plus. We expect as the goal of the project is to prevent new HIV infections among adolescents. So we expect that we should be able to achieve that goal, that within the areas that we are working in, and hopefully with the lessons that we'll learn here, with the support of government and other partners, scaling that up, we expect that there will be reduced new HIV infections. Mmoja wa wapokea mafunzo ambaye ni mwelimishaji rika ngazi ya jamii ameeleza mapokeo yake juu ya mradi huo. Mpokea huu mradi vizuri na kwa furaha kubwa, kwa sababu kutokana na mafunzo niliyoyapata nikiwa kama mwelimishaji rika ngazi ya jamii, nitakuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu, na pia nitaweza kutoa elimu ili waweze kujikinga na maambukizi haya.
imewakutanisha wataalamu wa afya kutoka ngazi ya mkoa na halmashauri, waelimishaji rika kutoka ngazi ya jamii pamoja na viongozi wa kimila, ambapo mradi huo unatarajiwa kudumu kwa miezi 8 kuanzia sasa. Nikiripoti kutoka mkoa wa Songwe, mimi John Kiango. Asante John Kiango kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Songwe. Bodi mpya ya Baraza la Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela imejipanga kuhakikisha tafiti zinazofanywa katika taasisi hiyo zinatoka kwenye soko na kuwafikia wananchi kama inavyotakiwa. Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha ana undani wa taarifa ifuatayo. Akizungumza wakati wa ziara yao katika taasisi hiyo ili kukagua kazi zinazofanywa, mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela Omar Issa kwa niaba ya bodi hiyo amesema ni lazima kujipanga kutoa tafiti na kuzipeleka sokoni. Tunajipanga vipi katika kutoka kwenye utafiti kwenda sokoni? Kwa mfano, tumeona kwenye maabara moja kuna lishe bora ambayo inatengenezwa, kuna vitu vingi, vitamin na vitu kadhaa kwenye hiyo lishe bora. Sasa tunatokaje hapo kuhakikisha kwamba zao hilo la lishe bora, uji na mimi binafsi niliuliza kwamba je, hilo zao walilotengeneza hapa ukilinganisha na uji wa ulezi, ipi ni bora? Basi nikaelimishwa kwamba huku unapata vitu vingi zaidi. Kwa hiyo sasa tunafikishaje kwenye jamii ili jamii wajue kuna hivyo vitu kwenye huo uji ambao unamsaidia mtu na hasa watoto wadogo wakuwe na afya njema. Kwa upande wake mwenyekiti wa taasisi hiyo Maimuna Tarishi amesema wana matumaini na baraza hilo litaangalia zaidi makusudi ya kuundwa kwa taasisi hiyo, huku makamu mkuu wa taasisi hiyo Profesa Maulilio Kipanyula anabainisha namna tafiti zinazofanywa katika chuo hicho zinavyosaidia kutatua changamoto za jamii. Baraza letu jipya litakaa chini na kuangalia makusudio ya kuundwa kwa taasisi hii ya Nelson Mandela na kubainisha maeneo ambayo tunataka kuyafanya kama kipaumbele kwa miaka 3-4 ijayo. Kwa hiyo na matarajio makubwa sana katika wajumbe hawa wapya kama nilivyotangulia kusema, na tuna imani kwamba tutairudisha taasisi hii katika makusudio yake ya kuanzishwa kwake. Nataka mwaka ujao wa fedha tufanye kazi na private sector ili wao watusaidie kuzipeleka bunifu sokoni. Lakini pia kwenye programs zetu tumeamua kuanzia sasa programs zetu, mwanafunzi kabla hajaandika proposal lazima afanye industrial attachment kwa kipindi kisichopungua wiki 4. Lengo kubwa ni kufanya bunifu na gunduzi zinazotokana na matatizo ambayo yako kwenye jamii. Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Amina Ngahewa wa Sky TV. Asante Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo kutoka jijini Arusha. Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari, na habari kuu usiku huu ni Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA wapokea wafuasi 3000 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Katika habari za kimataifa, bunge la Uganda lapitisha miswada unaodaiwa kuwa na utata. Na katika michezo, Simba wawasili Zanzibar kwa boti kovaa RS Berkane. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kwamba hakitokubali uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu kusogezwa mbele, kwa kuwa kufanya hivyo ni kukiuka katiba ya nchi inayotaka kufanyika uchaguzi wa madiwani wa bunge na rais kila baada ya miaka 5. Michael Bundala ana undani wa taarifa ifuatayo. Hapa ni katika mji mdogo wa Katoro uliopo halmashauri ya wilaya Geita. Kumefanyika mkutano wa hadhara na maelfu ya wananchi wamefika hapa kama unavyoona. Na kupitia mkutano huu, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Makala ameeleza kwamba Chama cha Mapinduzi CCM
akitakubali uchaguzi usogezwe mbele kutokana na madai yanayotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa kuwa kufanya hivyo ni kukiuka katiba ya nchi. Kwa kila Mtanzania anajua hahitaji degree, kila mtu anajua kila baada ya miaka 5 kuna uchaguzi. Uongo kweli? Lakini kuna watu wanataka kutufundisha, lakini mimi nasema wanafanya makusudi kupotosha na kutaka kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna watu walipita hapa wakasema bila mabadiliko hatuendi kwenye uchaguzi, au tunaomba uchaguzi usogezwe. Uongo kweli? Sasa elimu nimeitoa, hakuna mwenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Uchaguzi unaweza ukaahirishwa kukiwa na vita. Sisi tuna vita. Mbunge wa jimbo la Busanda Mhandisi Tumaini Magesa akizungumza katika mkutano huo amesema kuwa baada ya kugawanywa kwa jimbo la Busanda na kuwa na majimbo mawili, yeye ataendelea kubaki katika jimbo jipya la Katoro kuwahudumia wananchi. Jimbo moja lenye kata 11 ambayo ilikuwa ni tarafa ya Butundwe litaitwa jimbo la Katoro. Lakini jimbo la pili ambalo linatoka kwenye tarafa ya Busanda itaitwa jimbo la Busanda. Wananchi wanauliza, Magesa unakwenda wapi? Na baki Katoro. Nabaki wapi? Wangapi wanasema Magesa baki Katoro? Nione mikono yenu. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela na mneki Everest Gelvas nao wamepata nafasi ya kuzungumza katika mkutano huu. Katoro oye! Katoro oye! Maendeleo ni safari. Tayari Mheshimiwa Rais ameanza kutupa jimbo kwanza, ili tuweze kwenda hatua ya pili ya kuwa ni sehemu ya halmashauri. Mheshimiwa Katibu wetu wa Itikadi na Uenezi, mimi na wewe tunafahamiana siku nyingi. Ulitoka kwenye ukatibu mkuu wa vijana ukaniachia. Na kwa kweli nakushukuru sana kwa sababu kazi zako zinaonekana. Tunaomba jambo hili la kuwa ni halmashauri baada ya uchaguzi mkuu, na wananchi watatoa kura kwa rais wetu. Wakishamaliza kutoa kura kwa rais na kwa mbunge na kwa madiwani, kazi ya kuharakisha inapatikana halmashauri. Sasa uifanye pia ili wananchi wa Katoro waweze kupata halmashauri, angalau tuweze kupunguza safari ndefu. Walipita ndugu zetu ambao wameweka mpira kwa pani, wakasema katika uchimbaji unaoendelea ndani ya mkoa wetu wananchi wa Katoro. Asante Michael Bundara kutoka mkoani Geita kwa taarifa hiyo. Wazazi wamehimizwa katika kuwa waangalizi na kuwa makini na watoto katika kuhakikisha ustawi na maendeleo ya watoto kuwa bora zaidi kwa kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji, ukatili na mazingira hatarishi. Mindi Joseph amefanya mahojiano na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Dodoma na wadau wengine wa maendeleo. Na mtazamaji wa Sky TV, je, unatambua kuwa kuna umuhimu mkubwa sana katika uangalizi makini wa mtoto? Nimezungumza na mzazi, lakini pia nimezungumza na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Dodoma, Bi Honorata Ringasira. Tumezungumza pia kuhusiana na hili, na moja kwa moja kwa sasa tupate nafasi ya kuanza kuzungumza na mzazi. Pengine mzazi anawajibika vipi katika uangalizi makini wa mtoto? Mzazi anawajibu, kitu cha kwanza wajibu wa mzazi ni mlea mtoto wake ipasavyo. Wajibu wake ni wa kwanza. Wa pili ni jamii iliyotuzunguka. Tatu ni serikali kwa ujumla. Lakini vyote vinajumuisha mzazi, ndo kitu cha kwanza. Ana wajibu mkubwa sana kumpa mahitaji yake muhimu ili akamilishe mambo yake shuleni. Kuna wazazi ambao wako busy sana na majukumu na hawatoi uangalizi kwa watoto wao. Pengine unawaambia nini? Ninachowaomba mzazi kama mzazi, kamzaa yule mtoto ni wa kwake, asimtupe, sababu huwezi jua mtoto ni mbeleni atakuwa nani. Kwa hiyo tunawashauri sana wawalika pia upendo, ushirikiano na watu wengi. Kisha mtandao marafiki elimu katika wilaya Mpwapwa kwa Namagata changia uangalizi makini wa mtoto ni kwamba miezi miwili iliyopita tulifanya ufuatiliaji wa jamii hiyo kuangalia makuzi na malezi ya jamii. Tulibaini kwamba pamoja na kuwepo mkakati ule wa serikali unaitwa MAM wa mwaka 2021, 2022, 2025, 2026 juu ya malezi na makuzi ya mtoto, ni kwamba sisi kazi yetu ni kujengea kuchechemua jamii juu ya kusimama kwenye nafasi yao kama wazazi,
kama jamii na watu wengine husika. Kwa tunajengea uelewa juu ya masuala mbalimbali ya ukatili, ulinzi na usalama mtoto, masuala ya afya, masuala ya ujifunzaji wa awali, pia masuala mbalimbali ya makuzi yenye mwitikio. Kwa tumegundua kwamba jamii nyingi kwa sasa, wazazi wengi kama nilivyosema watu wengine, ni kwamba wazazi wako busy, lakini pia bado ukatili upo kwa watoto, ukatili upo kwa vijana, ukatili upo kwa akina mama. Hivyo sasa wito wangu kwa jamii na kwa mamlaka husika, navyo kutekeleza hii sera ya makuzi na malezi ya mtoto, tushirikiane wote, wadau, serikali na jamii nzima, kufikia mwafaka unaotakikana. Asante. Kwa majina naitwa Honorata Michael Rwegasila, ni afisa maendeleo ya jamii na TOTEOPS ya mkoa wa Dodoma. Tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali katika masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu ukiangalia kama mkoa kazi yake ni kufanya ufuatiliaji na usimamizi shirikishi wa shughuli zote zinazofanya ngazi ya halmashauri. Ukiangalia shule ziko ndani ya halmashauri. Kwa hiyo kwenye ile ufuatiliaji ambao tunaofanya baada ya kila robo, inategemea ratiba tutakayokuwa tumepanga. Sasa pule huwa tunaenda tutembelea zile shule kwa kuangalia madawati ya ulinzi na usalama ambayo yameundwa, lakini bado vile vile yamejengewa uwezo na namna yanavyofanya kazi. Vile vile tunachofanya, tunaenda kama timu. Kwa hiyo tukifika kule tunawapa elimu kwa ajili ya kuboresha na kuchukua changamoto zao, kuangalia ni wapi ambako wamekwama, tunaweza kuwashauri. Na ndio baada ya kufanya hiko tukaona kwa... Asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo. Mradi wa kituo jumuishi cha mahakama unaoendelea kujengwa mkoani Geita wenye lengo la kurahisisha upatikanaji wa haki kwa wananchi umeelezwa kuwa utakamilika ifikapo Juni 30 mwaka huu. Tunaungana tena na Michael Bundala kwa taarifa zaidi. Mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel ametoa taarifa ya mradi huo kukamilika Juni 30 mwaka huu wakati akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la mradi huo mtaa wa Katoma ndani ya manispaa ya Geita. Profesa Elisante Ole Gabriel ameeleza kwamba mradi huo wa ujenzi wa kituo jumuishi cha mahakama ni miongoni mwa ujenzi wa vituo 9 vya aina hiyo vinavyoendelea kujengwa nchini kwa mwaka wa fedha 2024-2025, na mpaka sasa ujenzi wa kituo hicho cha Geita umefikia 84.2% kwa mradi wote na 88.2% katika ujenzi wa jengo kuu. Tumeshafikia 88% kwa maana ya jengo na shughuli zinakwenda vizuri. Sasa zile final touches kama zitaendelea kidogo, lakini tunachoamini ni kwamba kwa vyote vile uzinduzi wake hautazidi mwezi Disemba. Tunaamini kwamba kabla ya kwenda kwenye Christmas tunategemea haya majengo yote 9 ambayo pia nilikuwa nikizungumzia yaende vizuri. Jengo hili linajengwa na mkandarasi wa Shamdong ambaye yuko nasi leo hapa vile vile. Wanapambana kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri. Mahakama tuangalie tu kwamba jengo kuisha, lakini pia tunajali sana na ule ubora wa jengo lenyewe. Hili hilo nalo ni jambo la maana sana. Aidha, Profesa Gabriel ameeleza kuwa bajeti ya mahakama kwa mwaka wa fedha unaoenda kumalizika ilikuwa ni bilioni 241, huku katika bajeti ijayo inaongezeka na kufikia bilioni 321, jambo linaloenda kuongeza ubora wa huduma za kimahakama. Kwa mwaka sasa unaokuja bajeti ni bilioni 321. Unaweza kuona kwamba kuna ongezeko kweli ambalo linaridhisha na mambo yanakwenda vizuri. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba huduma pia zinakwenda kuwa bora zaidi. Ndio lengo letu, kwa sababu lengo letu sio kuboresha tu majengo na kuleta miundombinu ya tehama, lakini vile kuhusiana na masuala ya ubora wa huduma hii. Na haya yanathibitishwa pia na tafsiri ya tafiti ambazo zinafanyika na taasisi nyingine zisizo za kiserikali. Mkoa walishafanya utafiti wao na wanafanya kila baada ya miaka 4. Na mwaka 2015 walipofanya tafiti zao, kiwango cha kuridhika kwa wateja kwa shughuli za mahakama ilikuwa 61%. Lakini baada ya miaka 4, 2019, kiwango cha kuridhika kwa wateja kilipanda na kufika 78%. Miaka 4 baadaye tena, maana yake ni mwaka 2023, miaka 2013, kiwango kile kilipanda kikafika 80%. Kutoka manispaa ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala,
Sky TV. Asante Michael Bundala kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wauzaji wa kokoto na mchanga katika eneo la Bongo Road Kisasa jijini Dodoma wamelalamikia kupewa eneo jipya la kufanyia biashara zao ambao linalodaiwa kuwa na mgogoro wa umiliki. Virginia Paul ana undani wa taarifa ifuatayo. Hali hii ya sintofahamu imewakumba wauzaji wa kokoto na mchanga jijini Dodoma baada ya kuhamishwa kutoka eneo hilo hadi eneo ambalo linadaiwa kuwa ni mali ya jumuiya ya Kiislamu na kuzua taharuki juu ya uhalali wa eneo hilo. Eneo tulipewa na viongozi kama mwenyekiti, kiongozi wa mheshimiwa diwani, tukaa pamoja tukajadili kwa bwana hapa hatutaki. Tukaambia sawa, sisi hatuna eneo la kwenda kufanyia biashara kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanategemea biashara za hapa, wengine wafanya tu kazi za kawaida kupakia, wengine wanamwaga mchanga. Kule tukakubali, tukaondoka tukaenda mpaka pale. Kwenda pale tukaweka material kama kawaida. Tukaweka material. Baada ya kuweka material tukae watu wakaja. Baada ya kuja wakaambia bwana hapa nani kaambia mweke material. Tukasema tumeambiwa na mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenyekiti kwa tuje hapa tuweke material. Wakasema haiwezekani kuweka material. Hichi kiwanja cha taasisi. Sema cha taasisi hiyo, wakasema wasalisuna ambao ni Waislamu. Kwa kweli eneo hatuna, na siku ambayo eneo tulikuwa tumeliona ni lile pale ambao tulikuwa tunajua eneo la nini la makaburi. Kwa hiyo tujihifadhi pale ili viongozi baadaye walisema watatutafutia eneo lingine, watatafutia eneo lingine. Na mpaka leo bado hatujafanikisha hilo eneo. Kwa hiyo tuna kilio kikubwa hapa cha kuhamishwa muda wowote, na watu kweli wameweka hela nyingi hapa. Kwa hiyo muda wote tuwaga tunalala tuna wasiwasi. Tunaweza kuamka usiku tukakuta wamevuruga na walishatuambiaga tunaweza kuvuruga. Aidha, wameiomba serikali kuwapangia eneo rasmi ambalo halina mgogoro wa kimiliki ili waweze kufanya shughuli zao kwa uhuru na kwa amani bila kuhofia kuondolewa tena. Kwa tunaomba kwa serikali ituangalie, vijana tuko wengi sana. Zaidi ya vijana karibuni 100 na hapa. Na hawana sehemu nyingine ya kukimbilia kuweza kujikizi na kupata riziki. Zaidi ya hivi tutafutie eneo ambalo tuweze kupata eneo la kudumu ili vijana tuweze kujikizi majukumu yetu. Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Jedengwa amesema kuwa eneo aliohamishiwa halina tatizo lolote kisheria na kwamba kama kutajitokeza mtu au kundi kudai umiliki, serikali itachukua hatua dhidi yao. Hakuna changamoto. Uhama pale tunasema ni maendeleo. Kama mnavyoona mji wetu umekuwa mkubwa, na hapa mtaa huu na mjini ni jirani. Serikali inataka kuongeza barabara. Kiufupi wako barabarani, japokuwa wanatafuta riziki zao, lakini serikali imewaomba iwapishe TANROADS waongeze barabara. Kwa hiyo hakuna changamoto, ni maendeleo ya serikali. Na sisi serikali ya mtaa tumeyaunga mkono. Tunasema wakae hapo, baadaye kukipatikana eneo mwafaka basi watahamishwa kwenda huko, lakini suala la kusema tuwatoe pale tuwapeleke nje ya mji kwa biashara yao kidogo, wanasema itakuwa ngumu. Sasa kwa sababu vijana ndio tegemeo letu, na tuna eneo tunalifahamu, hatujapata barua ya kiofisi kama jiji wamelitenga, wamegaia watu, kwa sababu taratibu unapogawa eneo, pita kwenye serikali ya mtaa useme eneo hili nimempa Juma, eneo hili nimempa Rose, eneo hili tutajenga petrol station. Lakini usipopita kwenye serikali ya mtaa ukajifungia, basi tunasema hilo eneo sisi serikali ya mtaa hatuna taarifa kama kuna mgogoro. Na wao tuliwapeleka na diwani pale, tukasema wakae wafanye kazi. Watakapofanya kazi, mwenye mgogoro sasa aliyepewa atakuja hapo ofisini. Sisi tunabariki kwamba eneo mpaka sasa kwenye dokumenti zetu za kiofisi halina mgogoro. Virginia Paul, Sky TV.
Asante Virginia Paul kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea tutaangazia katika habari za biashara na uchumi, ambapo huko tutaungana na Godliness Gaspar. Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa Rwanda uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi. Pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga +255 748 77 3900. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 3336. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit. Karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godliness Gaspar. Wafanyabiashara wa soko la Majengo wameiomba serikali kuhakikisha maboresho ya soko hilo yanafanyika kwa haraka ili waweze kurudi kwenye nafasi zao za awali na kuendelea na biashara zao. Licha ya kuipongeza serikali kwa juhudi za kuboresha soko hilo na kuwagawia sehemu mbadala za kufanyia biashara ambazo ni nzuri kuliko za awali, wafanyabiashara hao wamekumbana na adha ya kupoteza wateja wao kutokana na kuhamishwa kwa sehemu ambazo wateja walikuwa wamezizoea. Changamoto ambazo tunakutana nazo mara ya kwanza ni wateja, kwa sababu baada ya maboresho wateja wengi walikuwa hawajui mteja wangu namkuta sehemu gani, lakini sasa hivi kidogo kidogo tunashukuru Mungu anapita, anakuona, anakuja kuungisha. Changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo kwa mara ya kwanza. Kwa mazingira, kwa kweli mimi naona kwanza kwa mazingira haya ndio mazuri, kwa sababu kule nje tulikuwa tumebanana sana na pale kwa liko chini. Tunashukuru Mavunda amekuja ametusaidia, katusaidia paa. Sasa hivi naona hewa ni nzuri kwa kweli. Na kutoka kwa serikali mimi naomba waendelee kutuboreshia masoko yetu. Miundombinu iwe rafiki, kwa sababu kuna kipindi mvua ilikuwa ikinyesha tunapata shida, maji yanajaa, matope. Kwa endelee kutuboreshia miundombinu kwenye masoko yetu. Changamoto ni chache. Miundombinu mizuri, sehemu tunaouzia ni nzuri, tunafurahia wateja bado hawajazoea vizuri kama tulivyokuwa ndani. Yaani wanahangaika kutupata kwa sababu sehemu ambayo tumeganishwa ni soko mara 3. Yaani liko tumehamishwa kwa mitaa. Sisi wito wetu tunaombea wafanye soko, wajenge soko haraka haraka ili turudi ndani. Wateja wetu watufuate pale pale. Tunaombea ni msi ombi letu tuhamishwe turudi tena ndani ili tupate sehemu zetu zile zile za mwanzo. Hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye katoka ndani ya soko la Majengo na kakosa nafasi ya kufanya biashara. Wote wamepata nafasi na wanafanya biashara bila shida yoyote. Ni kama sisi wafanyabiashara, kutokana na asali tunayoipata nje, kama unajua kama huko jua kali, na nilikuwa tunaomba angalau hata mkandarasi angeharakisha haraka kamaliza mapema turudi ndani kuendelea na biashara.
ingekuwa ni vizuri zaidi. Huko nje changamoto ni kama hivyo, baadhi ya wateja, najua wateja tuliokuwa nao ndani wengi, sio kwamba wote watapafahamu huko, kupoteza wateja wetu wale wa kudumu huko nje ndo kama hivyo, upepo, jua kali, tunapambana navyo hivyo. Kama hivyo walinzi tunaongeza huko nje kwa sababu ya vitu, sababu kuko wazi, hakuna mageti ya kufunga. Kwa ni changamoto kama hizo, lakini tunamshukuru Mungu tunapata riziki hizo kidogo kidogo na maisha yanaendelea. Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kama ilivyoandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godliness Gaspar. Asante Godliness Gaspar kwa taarifa kwa habari ya biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nami, karibu na unatazama Ulimwengu wa Habari. Na kwa sasa tunaungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo kubwa zaidi huko ni bunge la Uganda lapitisha mswada unaodaiwa kuwa na utata. Habari za kimataifa. Habari za kimataifa tunaanzia nchini Uganda. Bunge la Uganda limepitisha miswada miwili tata inayodaiwa kulenga kudhoofisha vyama vya siasa na kwa ujumla upinzani nchini humo. Wabunge wa upinzani waliondoka bungeni wakati miswada hiyo ikipitishwa. Yamkini Uganda imeingia katika njia nyingine ya kidemokrasia, utawala wa kisheria na haki za binadamu baada ya kupitishwa kwa miswada hiyo ambayo imeharakishwa ikilinganishwa na miswada mingine. Idadi kubwa ya wabunge wa upinzani waliondoka kwenye kikao cha bunge majira ya asubuhi wakipinga kuchakachuliwa kwa mchakato huo bila ya kuruhusu muda wa kutosha kwa umma na wadau mbalimbali kutoa maoni yao kama inavyostahili kwa miswada nyeti inayogusia demokrasia na utawala wa kisheria. Kiongozi wa upinzani bungeni Joeli Senyonyi aliyeongoza wenzake kususia kikao hicho amesema kuwa watawasilisha kesi mahakamani kupinga kupitishwa kwa miswada hiyo. Muswada wa kwanza kupitishwa ni ule ambao umelenga kukosesha vyama visivyojumuika katika kundi la pamoja la vyama vya siasa maarufu kama IPOD kutofadhiliwa na serikali. Kwingineko, jeshi la Sudani limetangaza kuchukua udhibiti kamili wa mji wa Khartoum baada ya kuwashinda wapiganaji wa RSF walioko mjini Omdurman na kupata ushindi muhimu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea nchini Sudani. Hapo jana jeshi la Sudani lilitangaza kulikomboa eneo lote la Greater Khartoum baada ya kuwafukuza wanamgambo wa mwisho wa RSF waliokuwa wamebaki katika eneo muhimu kwao la Omdurman. Hatua hii ni mafanikio makubwa zaidi kwa jeshi la Sudani ndani ya karibu miezi miwili na imethibitisha upya udhibiti wake wa mji mkuu Khartoum na maeneo ya jirani. Awali jeshi lilianzisha operesheni kubwa ya kijeshi kuwaondoa wapiganaji wa RSF kutoka maeneo ya Salha na Ombanda walikokuwa wamebaki. Mafanikio haya yanatokea katikati ya vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu, ambapo watu zaidi ya milioni 13 waliyahama makazi yao, na hali ambayo Umoja wa Mataifa umeitaja kuwa janga baya zaidi la kibinadamu duniani na ambalo limeathiri hasa maeneo kama Darfur na Khartoum. Na hatimaye mkutano wa nchi zilizostawi kiviwanda duniani G7 unajadili hali ya uchumi wa dunia na mzozo wa vita vya Ukraine. Mkutano huo unawaleta pamoja mawaziri wa fedha wa nchi za G7 na magavana wa benki kuu. Mawaziri wa fedha wa nchi zilizostawi kiviwanda duniani za G7 wanaendelea na mkutano wao siku ya leo. Waziri wa fedha wa Canada Francois Philippe Champange amesema watajaribu kukubaliana kuhusu sera za kurejesha ukuaji wa udhibiti wa uchumi, huku wakikiri kwamba wasiwasi kuhusu ushuru mpya wa Marekani utaendelea. Katika mikutano itakayoendelea hadi kesho Alhamis,
Viongozi watajadili hali ya uchumi duniani huku washiriki wakitafuta msimamo wa pamoja kuhusu Ukraine. Masuala kama uhalifu wa kifedha na desturi zisizo za masoko pia yako kwenye ajenda. Waziri wa fedha wa Ukraine Sergei Marchenko anahudhuria mkutano huo wa mawaziri wa fedha wa nchi za G7 na magavana wa benki kuu unaofanyika katika jimbo la Alberta magharibi mwa Canada. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga. Asante Pius Jayunga kwa habari za kimataifa. Na moja kwa moja sasa tunaelekea katika habari za michezo na burudani, ambapo huko tunaungana na Lai Saidi. Kunani katika michezo siku ya leo? Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa Rwanda uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi. Pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga +255 748 77 3900. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 3336. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit.
Jambo Entebbe, Jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa Rwanda uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga +255 748 77 3900. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 3336. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit. Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama taarifa za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Na tukianzia hapa nyumbani ambapo kikosi cha Simba kimewasili salama visiwani Zanzibar katika maandalizi ya kuelekea mchezo wa fainali mkondo wa pili dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utapigwa Jumapili ya Mei 25 katika dimba la New Amani Complex visiwani Zanzibar. Wekundu hao wa Msimbazi wameeleza dhamira yao ya kulibeba kombe hilo msimu huu na wanaingia katika mchezo huo wa fainali wakiwa na rekodi nzuri ya ushindi kwenye uwanja wa nyumbani licha ya kupoteza katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Kikosi hicho baada ya kuwasili leo kimeanza mazoezi kuelekea mchezo huo, lakini kwa siku ya kesho mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo wataanza hamasa kwa maandamano mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja visiwani humo. Na tukielekea taarifa nyingine ni kuhusiana na ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 imeendelea kulindima katika viwanja vya Azam Complex, ambapo mchezo wa mapema majira ya saa 10 jioni uliweza kuwakutanisha Simba ambao walikipiga dhidi ya Ken Gold. Katika mchezo huo Simba wamekubali kipigo cha mabao mawili kutoka kwa Ken Gold. Na ikumbuko wekundu wa Msimbazi Simba, huu ni mchezo wao wa pili ambapo mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji, lakini Ken Gold wao pia wakipoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Azam FC kwa mabao 4-2. Na baada ya mchezo huo kutamatika, makocha wa pande zote mbili waliweza kuzungumza kile ambacho kilipelekea matokeo hayo. Mchezo ulikuwa mzuri kwa maana ya wa ushindani, lakini wenye kutumia nguvu, lakini pia na akili. Tulikutana timu ambazo tulikuwa kwenye kundi moja kwenye mtoano, kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana. Ndio maana ukaona mchezo ulikuwa wavuta ni kuvute, lakini namshukuru Mungu nimepata matokeo. Mimi siwezi kusema tuliwazidi wapi kimbinu, kama nilivyosema tulikuwa tunafahamiana. Na ukiona mara nyingi mpira ulikuwa unachezwa sana katikati, mashambulizi yalikuwa ni yale ya kushtukiza. Kila mtu alikuwa anamvizia mwenzake. Nimetanguliza awali kusema kama namshukuru Mungu kwa sababu nimepata matokeo, hilo ndio kubwa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa nzuri. Tulikuja kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo huu kwa sababu tulijua tunacheza na timu moja ngumu sana. Ni timu ambayo tulikuwa katika group moja. Katika michezo yetu miwili iliyopita
Hakuna timu ambayo iliondoka kwa pointi 3, nyumbani tulisulu 3-3 na kwa tulidraw 2-2. Tuliamini itakuwa na mchezo mgumu kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza, kwa hiyo tukaamini wakipoteza mchezo huu maana yake watakuwa wametoka kwenye nafasi, kwa tukajua kama tunajiandaa kucheza mchezo mgumu, lakini yote kwa yote tumejitahidi kutengeneza nafasi ili tuweze kupata matokeo, lakini yote kwa yote tumekosa matokeo. Tumefanya makosa, tumeshindwa kuwa na discipline ya ulinzi, ndio sababisha mpaka tumepoteza mchezo. Haya ni mashindano, kwa tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi. Kuna mapungufu ambayo yametokea, tunaenda kuiweka sawa, na kile kitu ambacho kinatupa shida sana kwenye final third yetu kuweza kutia goal, tutaenda kurekebisha japo kwenye theory training ili kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo uliosalia. Na mtazamaji, hao ni makocha wa timu zote mbili, Mohamed Mlishona kwa upande wa Simba, lakini pia kwa KenGold Anthony Mwamlima ambaye ni kocha ambaye amekiongoza kikosi cha KenGold na kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Simba. Tugeukie katika masumbwi ambapo bondia kutokea hapa nchini Tanzania, na mzungumzia Juma Choki, ambapo awamu ya pili ya mashindano ya kombe la dunia la ngumi ya Riyadh Season WBC Boxing Grand Prix inatarajiwa kucheza Juni 20 hadi Juni 21, huku Mtanzania pekee Juma Choki akipanda na Bikizizwe Mats kutokea pale Afrika ya Kusini, ambapo mshindi wa pambano hilo atakabiliana na bondia Imani Le au Hector Munguia katika robo fainali ya michuano hiyo. Na tukielekea kimataifa, katika kuelekea fainali ya Europa League leo hii, klabu ya Manchester United, na tukielekea katika klabu ya Real Madrid, kiungo wa klabu hiyo Muingereza Jude Bellingham anatarajiwa kuzikosa mechi za mwanzoni mwa msimu wa 2024-25, na hii ni kutokana na upasuaji wa bega anayotarajiwa kufanyiwa baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia la vilabu Juni mwaka huu. Muingereza huyo mwenye umri wa miaka 21 alipata jeraha hilo toka mwaka 2023, na baada ya upasuaji huo atakosekana kwenye pre-season nzima, michezo ya mwanzo ya La Liga pamoja na michezo ya timu ya taifa ya Uingereza na kufuzu michuano ya kombe la dunia. Na kwa sasa tuelekee katika burudani, ambapo msanii wa kizazi kipya Diamond Platinum ameweza kuzungumzia hatma ya msanii ambaye anaimba katika lebo hiyo Lava Lava. Taarifa yake Virginia Paul inatujuza zaidi. Na baada ya ile tetesi ya msanii kutokea WCB Lava Lava kuondoka, watu wengi sana waliweza kusema kwamba ni rumors, kwa sababu mtu pia ambaye aliweza kutoa hiyo announcement ni Baba Levo, moja kati ya watu ambao huwa unadhani kwamba anaropoka. This time around tumemsikia CEO wa WCB Diamond Platnumz Simba mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ni kweli Lava Lava ameweza kutoka WCB, na kikubwa zaidi ambacho ameweza kuongea Diamond Platnumz ni kwamba alimwambia Lava Lava milango iko wazi kama anataka kuondoka WCB. So Diamond Platnumz alisema ameweza kumpa kile ambacho alimuahidi, ambapo amempatia mtaji, na hivyo Lava Lava kwa sasa hivi sio tena msanii wa WCB, na kwa sasa hivi bwana ameshapatiwa mkwanja na vitu kaa hizo. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi atakutoka. Nilimpigia simu Kim, nikamwambia Kim, ongea na Lava Lava kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpeleleze. Lava Lava ni miongoni mwa ndugu zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda. Na watu nje wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Safi haimpushi si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki, lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu kampushi kadri anavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, natakiwa yeye hapa afu baadaye aende hivi, hata ufanyeje hawezi kuwa mnachotaka nini. Kijana na talent Lava Lava anaimba vizuri. Taarifa yake Virginia Paul katika burudani inakamilisha taarifa za habari za michezo pamoja na burudani. Ni kurejeshe kwake Mariango Mugeta aweze kutamatisha ulimwengu wa habari.
Naam, ndivyo ambavyo Rais Saidi anakamilisha katika upande wa habari za michezo na burudani kutoka katika ulimwengu wa habari hapa Sky TV. Kwa sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kuweza kufahamu nini kinachoendelea katika mamlaka ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Habari za wakati huu na huu utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika mkoa wa Kigoma pamoja na ukanda wa ziwa Victoria panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Pwani ya kaskazini panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kigoma, ukanda wa ziwa Victoria, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam na Pwani kijumlisha visiwa vya Mafia panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa baadhi ya miji hapa nchini kwa siku 4 zijazo. Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi kwa siku ya tarehe 25. Dodoma tunatarajia hali ya ukavu pamoja na vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo kwa siku ya tarehe 22. Kilimanjaro tunatarajia hali ya ukavu pamoja na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia mvua, vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi. Arusha tunatarajia vipindi vya jua. Na ni kutoka mamlaka ya hali ya Tanzania. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Mariam Fares, asante. Utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA ndio unaenda kutukamilishia ulimwengu wetu wa habari. Una nafasi nzuri zaidi ya kushiriki nasi katika mitandao yetu kijamii kupitia Facebook, YouTube, Instagram pamoja na X kwa kuandika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika ulimwengu habari, mimi ni Maliango Mugeta. Endelea kutazama Sky TV. Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa Rwanda uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi. Pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga +255 748 77 3900. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.